Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mi nataka nionge, mi naongea kitu kwa roho yangu. Mi mtu anipangivi nitaongea. Mimi nataka niambie wale watu ODM. Watu ODM wacha kutupima akili. Watu ODM ni matapili wakubwa sana kwa hii Kenya. Kila serikali lazima wadandie. Sasa sasa walisema tu walikuwa wametengeneza masuti. Which means hii ni kitu walikuwa wamepanga mapema. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, kumbe wao walikuwa washapanga waenda kwa Ruto. Sisi wanatudanganya tukikufa hapa, tukipigwa matia gas, tukishikwa hapa Jakaranda. Wao wanatengeneza masuti ya kwenda kwa William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie William Samoei popote huko na Raila Amolo Odinga popote huko. Mimi nimeona umetembea Nyanza, umekaribishwa mzuri sana. Lakini mimi nataka nikuambie kitu moja. William Samoei Ruto, hiyo pesa unamwaga ukipatia watu ukitembea tu wakushangilie. Unaona walimu sasa wanagoma. Bali uchukue hiyo pesa upatie walimu. Wewe unaharibu pesa ya Wakenya ukitembea nayo kucelebrate nayo. Walimu wanateseka hapo. Sasa nimesikia walimu wakisema kwa radio mzuri, kwa TV. Ati kama unajua uko na mtoto, pelekea pasta amfundishe ama akae kwa mlango ya mama yake. Alafu nyinyi mnakuja hapa mkishangilia, mkisema kwa kina Wandayi wamepatiwa kazi. Bwana, mimi nataka niambie Wakenya, wao Wandayi wenye mnaona wamesimama kwa magari, wao kina William Samoei Ruto, wao wote walimu ndio wamefanya wanasimama kwa hiyo magari. Ingekuwa si walimu wao, watu waweze hata ongea kizungu. Alafu walimu wakitaka wapatiwe mshahara au ongeze mshahara, pesa inaenda kutembea ikienda Nyanza. Sasa hata wakale wanalalamika. Mimi nashinda tu kina Gaucho wenye walikuwa wanapinga William Samoei Ruto, anakaa karibu na Kashagwa. Bwana, mimi nimeshindwa sana. Na mimi nataka niwaambie for free hapa bunge la wananchi, sisi tumeamua kama vijana, sisi tutaogopa kuambia viongozi kweli. Na mimi kiti yeyumu nasema Raila atachukua, na kuambia for free wale watu wamezunguka Raila wote, wale ni matapeli wezi, wale watu wanadanganya Raila mwenye Odinga. Raila atasijui uonaki mapema, wale watu wanakudanganya Raila, utakula hii kitu. Ule jamaa Jibuli atachukua hii kitu saa 11 atakuwa amemalizana na wewe, na wewe utarudi tena. Na sisi, mimi nataka niwaambie, sisi tumechoka kila siku. Ikuwa hapa Kenya tunalia, tutaenda tuende huko tena majuto anze kulia. Mzee, wachana na hiyo kiti, rudi hapa Kenya, upange mambo yako, kwa sababu bado tutanunua tu vitambaa. Bwana, mimi nataka niambie vijana, hakuna venye kiongozi anakupatia 200 unaenda kumshangilia kwa gari. Nimeona leo Moshi ameongea point, atuona shangilia kwa unashangilia mtu yako kwa gari huko chini, watu hujakula unapatiwa 200. Alafu sisi huko Ujaluo ndio tulikuwa tunatolewa kwa manyumba, tukupigwa marungu. Bado unatoka unaenda kwa mkutano wa Samoei Ruto. Bwana, yule Samoei Ruto kama ni mwanaume, huyu hapa Jakaranda uitishe mkutano kama watu watakuja. Bwana, hapa Jakaranda tuwezi hata utaona mtu yoyote, na mwenye atakuja hapa ni mjinga. Mimi nataka niambie, mimi niko kwa position leader siku ya kukufa. Mimi sikupigia yule Samoei Ruto, sikupigia yule Samoei Ruto kura. Mimi nilipigia Raila Amolo Odinga. Na yeye mwenyewe hakulinda kura yake. Mimi siwezi kupigia kura na kulindia kura. Wewe ulikuwa umepatia pesa walienda kura yako. Wakina Junet walienda wakabeba pesa yote na magunia, wakaenda kule na Maslahi Queen. Sasa hii sasa washakula pesa yako ndio wamerudi tena. Tena wabebe ya Wakenya. Sisi tutakubali mbebe pesa yetu kila siku. Wakina Junet, wakina Joko mnapatia pesa. Joko yeye ananunulia girlfriend. V8, unaona Joko V8 ni pesa ngapi, milioni ngapi? Bwana, V8 ukipatiwa, wewe ukipatiwa V8 uende uuze second hand. Wewe utaihangaika kwa maisha yako. Si Joka alinunulia hapa nani huyu anaitwa Betty Kialo V8. Akaona Betty Kialo na double deal, akaenda akamnyang'anya kwa barabara. Alafu wao viongozi mnaweka kwa atuwakuja watuongoze. Mimi nitasema ukweli. Joka ni mwizi mkubwa. Joka ni drug dealer. Hakuna kitu anafanyia wa nini? Huko ni vijana drug dealer wamekunywa data, watu wa Mombasa hizi fanya kazi. Mtu wa Mombasa yeye kumwambia utaenda kazi, mimi niko sawa. Kazi yenu kwenda kudinywa kwa huko kwa makao mashoga. Mtu wa Mombasa hizi fanya kazi. Ni mvivu amekula dawa za kulevya hizi fanya kazi. Tunapata ni wakolezi. Na hizo drug dealer wakina Joko ndo wanauza hapa. Mimi nataka niambie vijana, sasa ni wakati yetu ya kusimama na msimamo wetu. Watu kama wakina wetu tulikuwa tumetegemea hapa, wakina nani, wakina Gaucho. Wakina Gaucho sasa wanatembea na kina Kashagwa. Alafu wewe ukiongea ukitaka kutoa Raila kwa makosa, wanakuambia usitusi baba. Sisi hatutusi baba, tunamwambia ukweli. Wewe Gaucho, wewe ushai kuja hapa Jakaranda venye unatembeaga kwa viongozi. Eh? Ushai kuja hapa Jakaranda. Ukasema leo ndio natembeaga kwa kina Kalonzo, natembeaga kwa kina Raila, natembeaga kwa kina Mbadi. Ushai chukua Wajaluo wangapi hapa? Ukuwapeleka kazi. Hakuna mwenye shapeleka, sasa wachane na sisi tuteseke.
Mimi nataka niulize Mbadi. Mbadi sasa ndiye amekalia pesa. Mimi mwenye mnaongea hivi. Mbadi ni msuba, mimi ni msuba. Milio Diambo saa hii ni mbunge wangu. Milio Diambo amesaidia, amejaribu, anasaidia Kasimuel, lakini sisi vijana tulikuwa tunafaitia. Tunafaitia Raila Amolo Odinga. Waizi chukua hata kijana mmoja hapa bunge. Atatukiongea timu na tuambia sisi tunaongea mbaya. Sisi tuogopi kuambia, tutawaambia ukweli. Wakina Kasimuel na Sheikh Faitia Raila hata. Kasimuel na Sheikh hata kuna ID. Kasimuel hakuna ID. Bwana Kasimuel hata hana ID. Alafu mna kuwandu mnatembea nao. Ati sisi watu wa Jakaranga hapa, sasa maandamano mnatutumia. Mnatupigia simu tukutane maandamano. Hiyo si poa. Raundi. Hiyo maandamano yenu mtenda watoto wenu? Yes. Na baba zenu? Yes. Mwende mfukua watoto wenu, baba zenu wenye walikufa na mama zenu na wenye wakuja waende hiyo maandamano. Raundi tutaenda. Si mimi kama mimi. Mimi kwanza nilikuwa natumika vibaya sana. Hapa bunge la wananchi mimi nilikuwa napiganga watu kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Eh? Hadi watu wengine wakiniona niambia wewe ulikuwa unapiganga watu. Sasa Raila yako kwa serikali. Sasa nitaambiaje watu? Lakini mimi nataka niwaambie wa Kenya, mimi siko huko. Mimi siko na mimi ndio niko na stand yangu. Mimi hata nikufe njaa, mimi sijategemea mwanasiasa. Mimi naendanga kazi. Tafadhali nilale njaa sijate. Hakuna mheshimiwa shehe nipatia pesa. Na sitegemei mheshimiwa, najitegemea mimi mwenyewe. Sasa mimi nataka niambie waheshimiwa nyinyi. Kwanza waheshimiwa Jaluo nyinyi. Mimi sijaiona, mimi nilikuwa nafikiria kwa kamba wananiliwanga kama chip. Kumbe Jaluo pia mnanunuli wangu. Eh hawa. Na mimi nataka niambie Jaluo na dharau Kalonzo. Huko Kalonzo amesimama na Raila miaka kama sijui 15. Kalonzo amesimama na Raila. Lakini Raila huyu mwenyewe anataka kuwa kiongozi. Sasa nikuulize, utalazimisha mtu kama hataki kitu. Wewe unaambiwa chukua msichana wao hutaki. Unaambia chukua huyu wao hutaki. Alafu baadaye ukija kuwa mzee unataka kuoa. Bwana wote ni kuambiwa free. Bwana Raila atakaye kuwa president. 2022 bwana kitu kwa tumekula mapema. Lakini Raila sisi watu wanaenda Bomas, Ruto anaenda mama yake, Raila ameenda kukaa mahali. Which means yeye alikuwa anajua hataki hiyo kitu. Utalazimishia mtu kazi. Mimi sasa hata watu wa media kuja hapa niambia Kidero nataka nipeleke kazi. Wale niwaambie mtaki, mtanilazimisha kitu yenye staki. Raila atakaye kuwa president. Raila ni mtu anajua kikuwa president. Maarufu yake itaisha, ataenda kuretire. Sasa acha niwaambie for free. Sisi Raila tunakupenda, lakini hizi vitu unatufanyia ni za aibu. Tunaogopa na kutembea na marafiki wetu wa kabila zingine. Wanasema huyu mzee wenyewe kila siku nikusalimiana. Alafu vitu tukiongea mnatuambia tunaongea mbaya. Mimi nitawaambia ukweli. Na kama mtaki niwaambie, muniue. Mimi siogopi kukufa. Mkuje mniona nitawaambia ukweli. Mimi siogopi zote. Bwana mimi nawaambia kila siku. Mimi kwetu. Mimi aje niwaambie leo. Mimi ni ule kijana aliyepita bahari saba bila makende kuguza maji. Mimi naogopa nini? Bahari saba bila makende kuguza maji naweza ogopa? Bwana mnaniambia nini bwana? Hata mimi ni mwanaume. Sasa mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie viongozi wamechaguliwa. Fanyieni vijana kazi. Sio ninyi mnapeleka vitambi zenu huko, sisi mnatuacha hapa tuwatetee. Mfanyie vijana kazi. Bwana hata stima kuwekea, utakula stima. Utakula stima. Utaniambia lazima tutaza stima nimewekewa. Sasa stima ilipe nyumba. Bwana lazima ukuwe na pesa ndio unaweza fanya hizo vitu zote. Sisi hatukulangi stima. Chabu waambia. Magu halu.